Habari ya mchana. Habari ya jioni. Kabla tujasimama na kuomba, kitu gani ambacho tunakwenda kutazama katika huu nabii? Tunakwenda kuangalia nyuma, kufungwa kwa mlango wa rehema. Sio moja kwa moja unahusu wakati wetu, lakini tuenda kutazama kile ambacho kilitokea wakati wa nyuma kulingana na kufungwa kwa mlango wa rehema wakati uliopita, hasa kulingana na kitabu cha Mathayo 24. Katika Mathayo 24 Yesu alisema kwamba basi kwa mtini jifunzeni mfano wake, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Sasa ni matukio gani hayo? Ni matukio ya kinabii kiukweli, hakuna haja ya kuhoji. Hiyo ilikuwa ni aya 32-33. Katika aya 37 Mathayo 24:37 Yesu anaonesha kwenye kizazi, anaonesha kwenye kipindi fulani cha dunia ambacho tukisoma na kuelewa, hiyo sehemu inaonesha kwamba, na tunaweza kuelewa kwamba kufungwa kwa mlango wa rehema hata wakati wa ujio wa pili, tutaelewa hicho kizazi. Ni kizazi gani hicho? Ni kizazi cha Nuhu. Yesu alizungumza hivyo. Anasema kama wakati wa Nuhu, katika aya 37, ndivyo itakavyokuwa pia kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, anasema kwamba ndivyo itakavyokuwa wakati wa ujio wa Kristo. Kwa hiyo tunakwenda kutazama kwenye kufungwa kwa mlango wa rehema wakati wa Nuhu. Je, kulikuwa na kufungwa kwa mlango wa rehema wakati wa Nuhu? Tunakwenda kuangalia kibibilia, kuthibitisha kibibilia. Ndio ninakwenda kusoma katika hiki kitabu, ni Selected Message, kitabu cha kwanza, aya 63. Selected kitabu cha kwanza, ukurasa 63. Baba, tusaidie sana tunapojifunza, kwa jina lako Kristo, amina. Uvuvio unasema kwamba, tazama, anasema kwamba kulikuwa na kufungwa kwa mlango wakati wa Nuhu. Kulikuwa na nini? Kufungwa kwa mlango wa rehema. Ninaacha hivyo, lakini kulikuwa na kufungwa kwa mlango wa rehema. Lakini kufungwa mlango wa rehema kulingana na unabii ni kitu gani? Kulingana na kufungwa kwa mlango wa rehema, kulikuwa na ufanano wa unabii. Kufungwa mlango wa rehema ulifanyika wakati ambapo Mungu alifanya kitu, ndo mlango kafungwa. Kwa hiyo mlango wa rehema ulipofungwa, kesi za kila mtu zilikuwa zimeshafungwa. Kufungwa mlango wa rehema kulikuwa na ushahidi kwamba kuna kitu kimetendeka, na hicho ndicho ambacho tunataka tukiangalia, ambacho kiko sambamba na kizazi hicho, ambacho pia kutakuwa na kitu fulani. Hata hivyo, kabla tujaenda huko, nataka tusome Ufunuo 12 haraka. Ufunuo 12 kwa haraka kabla tujaacha na kuomba. Ufunuo 12 aya, tunahitaji aya ya Ufunuo 13. Sura ya Ufunuo 13. Ufunuo 13. Na unapofungua, nataka kuuliza swali, ni viashiria gani kulingana na Biblia lazima viungane ili kusudi kufungwa kwa mlango wa rehema? Tunapozungumza kwanza kwa masalia, ili kusudi mlango uanze kufungwa, ni vitu gani viwili au nguvu gani mbili lazima ziungane ili kusudi watu wa Mungu mlango wao wa rehema ufungwe? Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? Hilo ndo jibu. Lakini nataka tuone Biblia inachozungumza. Ufunuo 13:12 inasema, 13:12 inazungumza kuhusu habari ya Marekani, naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Ishia hapo.
Nani mnyama wa kwanza? Ni upapa. Sasa tazama Amerika anachosema, na kuwafanya wote wadogo kwa wakubwa kumsujudia mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la moto lilipona. Swali, lazima kuna muungano kati ya mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Lazima kuna kitu ambacho kitawaleta pamoja, ambacho kitaleta mnyama wa kwanza na wa pili, Urumi pamoja na Marekani. Huu ni Biblia inazungumza. Kwa hiyo hata hivyo ni wakati gani jeraha lilipona? Ni wakati gani jeraha linapona? Wakati ambapo Marekani itaungana na upapa. Ni wakati ambapo jeraha linapona. Sherehe ya Jumapili. Sasa nataka tuone hiki kitu. Ni siku gani? Ni 12 Januari 2026. Sikiza ninavyosema. Unaweza kuona hicho kitu? Hawa wanaume ni kina nani? Huyu sio askofu wa kawaida, sio tu askofu, lakini ni askofu mkuu. Anasema kwamba Rais Trump, na huu ni unabii, Rais Trump, gazeti la Katoliki linasema kwamba Rais Trump amekutana na mkuu wa maaskofu. Jina lake ni nani? Cochran. Okay. Sawa? Cochran, sawa? Sasa ni nani huyu na kwa nini hii kitu ni unabii? Wapo wapi? Wapo White House. Sasa nataka uone kitu inasema kwamba kiongozi wa maaskofu wa Oklahoma City, Cochran, ambaye alichaguliwa na rais wa conference ya Marekani wa Katoliki. Ni nani huyu? Huyu sio bishop wa kawaida, ni rais wa mabishop wa Ulaya, wa Marekani yote, ndani ya Amerika yote. Je, hizi ni system mbili kiunabii? Unabii unasema kwamba zitaungana, na hii ikitokea, nabii anasema kwamba itaamua maamuzi yetu yote wakati dini na serikali zinapoungana. Ndivyo ilivyo. Nataka tuone kitu. USCCB. Hii inamaanisha nini? Ni rais wa mabishop wa Katoliki Amerika, Paul Cochran, amekutana na Trump na Vance katika White House. Hii inakwambia nini? Je, upapa hauna nafasi tena kwa rais? Una nafasi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kura nyingi za Trump zilitoka kwa Protestanti pamoja na Wakatoliki. Hiyo ndio kura aliyoipata. Tazama, ninatazama agenda wa Katoliki. Sina tarehe hapa, lakini tazama huyu nuni wa Katoliki. Hapa ni Januari 26, 2026. Je, mama Katolika anasemaje? Akitueleza mlengo wa Roman Catholic, anasema kwamba pumziko la Sabato ni suluhisho langu la mwaka. Kwa hiyo kwa Katoliki ni suluhisho lipi? Upapa usuluhisho lake ni lipi kwa dunia? Ni kipi inachokifanya? Ni kutunza Jumapili kwa dunia. Na nasoma kwamba sio amri ya 4, ni amri ya 4 ya Sabato, lakini pia amri ya 3 tunafahamu ya kwamba ni machafuko. Tazama, hii ilikuwa ni taarifa. Tazama muda uliopita. Sikiliza, ilianza kubadilika katika nchi hii wakati hatuheshimu tena siku ya Sabato. Ilikuwa biashara zilipofungwa siku ya Jumapili, kwa hiyo tulienda kanisani. Ilikuwa ni wakati wa familia na marafiki zako, na inaonekana tu kama unajua, nilijaribu kufanya utafiti kidogo na niliingia mtandaoni na nilisema ni mwaka 1973 tulipofanya mabadiliko. J.C. Pennell aliomba kufunguliwa siku ya Jumapili kwa sababu kulikuwa na maduka ya punguzo ambayo yalikuwa yanafunguliwa, na nadhani tu tunatakiwa kwanza kabisa kuwa watiifu kwa neno la Mungu ambalo linahusu amri ya 4 ya kuheshimu Sabato siku, na tunahitaji kurejesha kwa Wakristo kama Jumapili, kwa sababu ndipo Yesu
alifufuka, na ninahisi kama tunahitaji kurejesha Sabato. Je, umesikia? Hii ilikuwa kwenye channel ya taarifa. Anazungumza kuhusu habari ya kurudisha Sabato, na amezungumza wazi ya kwamba siku gani hiyo ya Sabato ni Jumapili, kwamba lazima irudishwe katika nchi ya Amerika. Rafiki zangu, tumeona tunakoelekea. Kitu kingine zaidi, hii ilitokea Januari 13, 2026. Fox News anasema kwamba Perez na idea yake ya kuleta uongozi wa kimona kikatolika katika nchi ya Amerika inashangaza. Ninashangaa kwamba tukio likitendeka, na hayo ndio majaliwa ya nchi ya Amerika, ambapo Papa unakwenda kuongoza dunia tena. Anasema kwamba wakati Protestanti utakapoheshimu Jumapili na kuita Roma kufanya hicho kitu, anasema kwamba hiyo ni ndoto ndogo. Anasema kwamba serikali na dini vitaungana katika nchi ya Amerika. Hiyo itakuwa ni nguvu ya Papa. Je, unafahamu ni nani anayekwenda kuongoza ulimwengu huu? Muda sio mrefu dini serikali zitaungana, na nabii anazungumza wazi kwamba Uprotestanti wenyewe haujui unachokifanya. Unakwenda kuipa nguvu upapa, na Amerika inakwenda kuwa sio nchi tena yenye nguvu, kwa sababu papa utaongoza kila kitu, na hata Amerika hajui mzigo huu. Rafiki zangu, tupo katika tabu. Unabii unazungumza kwamba muda umeisha. Je, tuna aksi tabia ya upendo ya Kristo? Rafiki zangu, muda umeisha. Tunaona yanayoendelea. Kabla hatujaingia kwenye somo, hii ni sehemu fupi, na ndipo tuingia kwenye somo. Wanaoweza, naomba tupige magoti tuombe tunapoanza somo letu. Loving Father, Baba yetu mpendwa, tunashukuru sana kwa neno lako ambao haujatuacha kwenye ujinga kuhusiana habari ya matukio yanayokuja na jinsi ya kujiandaa kwa kinachokuja. Kabla tujafungua masomo yako, tunaomba utuongoze kuelewa wakati tunaoishi na kazi tunayohitaji kufanyika katika wakati huu. Tafadhali Mungu, unaweza ukatushawishi ndani ya mioyo yetu kusonga mbele katika wakati huu sasa kwa kazi. Tunaelezwa kwenye ovuvio, muda umeisha karibuni, na kwa sababu hicho kitu malaika lazima wasonge mbele. Tusaidie Baba kujikana nafsi na kusonga mbele. Tubariki sasa tunapojifunza kuhusu wakati wa Nuhu ambao iko sawa na sisi. Tunaelewa kwamba Mungu tuko wakati huo kama wakati uliokuwa wakati wa Nuhu. Tusaidie sasa Mungu kama Nuhu. Sio Nuhu tu alielewa wakati, lakini pia alikuwa na uzoefu wa wakati huo. Aliona kuhesabiwa kwa imani na akajiandaa. Sasa tubariki sasa Bwana tunapoomba kwa jina lake Yesu. Amina. Come with me to Matthew chapter 24. Njoo kwenye kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24. Now actually, Mathayo 24. Na sasa let's go to Ezekiel first. I'll go to Matthew. Come with me to Ezekiel. Tuanze kwa Ezekiel kwanza. Ezekiel. Kwenye Ezekiel. Ezekiel chapter 14. Ezekiel 14. Ezekiel 14. The 14th chapter. We're going to be reading Ezekiel sura ya 14. Tunaanza 14 aya ya 14. Na Mungu anaposema mara mbili, maandiko yanasema kwamba neno linasimamishwa, manake haiwezi kubadilishwa. Kwa mfano wakati wa Josia, ndio Mungu alisema kwamba atakufa katika amani. Swali, lakini alikufa katika amani au katika vita? Katika vita. Kwa hiyo Mungu anaposema kitu mara moja, akisema mara mbili, anasema kwamba halibadiliki. Hakuna kinachobadilika. Kwa anaposema mara moja inaweza kubadilika. Na ukisoma kuhusu habari ya upapa, amezungumza kuhusu habari mara nyingi, maana yake kwamba upapa hautabadilika. Ni kama vile chui hawezi kubadilika. Tunaenda kusoma katika aya hiyo hiyo ambapo haiwezi kubadilika. Niambie, wakati Mungu anazungumza kuhusu habari ya kizazi cha mwisho kwenye Isaya 14, je, Mungu hajaonesha kwenye Ezekiel 14
Na maandiko nasema kama ifuatavyo kwenye Ezekieli 14:14, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu wa kwanza, Danieli na Ayubu kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, anasema Bwana Mungu. Aya 20, wajapokuwa ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi nishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao. Ni mara ngapi Mungu amezungumza hapa? Mara mbili. Kwa hiyo hii haiwezi kubadilika. Kwa hiyo anazungumza kuhusu habari wakati wa taabu. Hawa watu watatu walizungumza nini? Walihisi nini wakati wa taabu? Huu ni wakati wa taabu umezungumzwa, lakini hawa watu walikuwa na uzoefu gani? Haki kwa imani. Kwa hiyo swali, kwa hiyo wakati wa mwisho ni kitu gani lazima tukihisi? Haki kwa imani. Ni lazima tuelewe uzoefu kama uliokuwa wakati huo kabla Jumapili. Nataka tuone hiki kitu Mungu amekionyesha kwa hawa watu watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu. Na sasa wote hawa watatu Yesu aliwaongelea kwenye Mathayo 24. Alizungumzia wawili. Anasema kwamba mtakapoona chukizo la uharibifu, lilo neno na Danieli limesimama kwenye Mathayo 24. Lakini sio Danieli tu, lakini pia na Nuhu kwenye Mathayo 24. Mathayo 24. Mathayo 24. Aya ya 37. Mathayo 24 aya 37. Tunaweza tukasoma aya 37. Aya 38, aya 39. Mathayo 24, 37, 38, 39. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa hiyo Yesu anazungumza wapi? Jamii gani? Kama ilivyokuwa, anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Kwa hiyo ni lazima tufikie kama wakati wa Nuhu. Kwa wakati mwingine ni lazima tuwe na haki. Kama ni haki lazima kama Nuhu, kama ni udhambi lazima tuwe kama wakati wa Nuhu. Kwa hiyo watu lazima wafikie kiwango kama cha Nuhu. Lakini endelea. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Ishia hapo. Swali, je, kuna chochote kilicho kibaya kuliko hiki? Hii ni pale mtu, Yesu anasema, wakati mioyo yao word surfeiting, overcharge. You know what overcharge mean? That you're so busy doing so many things that you do not focus on him. Yani maana yake hapa unakuwa na vitu vingi na utazame kwenye mbingu. Kwa hiyo mambo ya kila siku ya dunia unakuwa nayo na umtazami Yesu. Hii ilikuwa changamoto. Anasema kwamba kwenye aya 38, 39, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Amina. Nataka tuone kwenye Luka. Sisome hii mpaka mwisho, mpaka Nuhu anapoingia, mpaka gharika inapokuja. Kufungwa kwa mlango wa rehema. Tunaposoma kwenye kitabu cha Isaya, siendi kwenye chapter zote. Unaposoma kitabu cha Isaya, inaonesha wale ambao wale wanaobaki. Wakati wa Nuhu waliochukuliwa ni watu gani? Soma 39. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Walichukua ni watu gani? Waovu.
Utatazama kwenye kitabu cha Isaya 144,000, hao 144,000 sio maneno, lakini watakatifu watakaoishi, yani watakaobaki watakatifu Zayuni watakuwa watakatifu. Kwa hiyo wale wanaobakia na wale wanaochukuliwa ni waovu. Lakini tuende kwenye kitabu cha Mwanzo, nataka tuone kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 7, Mwanzo sura ya 7. Mwanzo 7. Genesis 7. Mwanzo 7. Genesis chapter 7. Mwanzo sura ya 7. Hii inafurahisha unaposoma sura ya 6 kwamba rushwa ilijaza dunia. Ninashangaa kwamba karibia kila sehemu ya serikali ina rushwa. Rushwa inasumbua kila sehemu. Lakini ukisoma sura ya 7, sura ya 7, nataka tuone katika aya 16, 7 aya 6, tunatazama kama wakati wa Nuhu na kufungwa kwa mlango wa rehema, kuelewa kila ambacho kitatokea wakati wa kufungwa mlango wa rehema kwetu. Tunakumbuka Yesu alisema kwenye Mathayo 24:7-9, anasema hawakufahamu. Anasema kwamba walikuwa wakila na kunywa, wakioa, hata Nuhu alipoingia kwenye safina, na hawakufahamu hata gharika ikaja. Kwa hiyo ni hata ngapi Yesu amezionyesha? Ni hata 2. Hata ya kwanza Nuhu anaingia kwenye safina, na ya pili uharibifu unakuja. Kwa hiyo kuna hata 2. Ya kwanza Nuhu anaingia kwenye safina, mlango unafungwa, lakini mlango ukifungwa uharibifu unakuja hapo hapo. No, kulikuwa na siku 7. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba matukio yamefunuka mbele yetu, ni lazima yatokee kabla ya ujio wake. Kwa maneno mengine, lazima kuwepo na kufungwa mlango wa rehema, mapigo, na baadaye ujio wa Kristo. Kwa hiyo hayo matukio lazima yatokee katika mfululizo. Lakini tusome kwenye Mwanzo 7, inapokwenda wakati wa kufungwa mlango wa rehema wakati wa Nuhu. Tusome 7 na aya 16. Na waliingia mume na mke wa kila chenye mwili, kama vile Mungu alivyoamuru. Bwana akamfungia. Ishia hapo. Je, kulikuwa na kufungwa mlango wa rehema wakati wa Nuhu? Ndiyo. Mungu alifanyaje? Alifungia Nuhu. Swali, wakati Mungu, baada ya Mungu kufunga mlango, je, waovu waliweza kuingia? Hawaza. Je, watakatifu kutoka? Hapana. Kwa hiyo kulikuwa na kufungwa. Kama mtu yeyote hawezi kubadilisha kile itwacho hizo kufungwa mlango wa rehema, ninapendekeza kwamba kufungwa kwa mlango ulikuwa unaendelea na tukio fulani. Ninasema kufungwa kwa mlango wa rehema kwa kawaida ilikuwa ni matokeo kitu fulani. Njoo nami kwenye Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Ninasoma aya 3. Mwanzo 6 aya 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Umeelewa hicho kitu? Kulingana na hii aya, ni muda gani roho wa Mungu alipambana na mwanadamu? Miaka 120. Kwa hiyo wakati wa Nuhu, miaka 120 Mungu asingepambana nao. Wakati Nuhu alipoingia ndani ya safina, ilikuwa ni mwaka gani? Ulikuwa ni mwaka gani? Mwaka wa 180. Ulikuwa ni mwaka wa 120. Kwa hiyo haikuzidi. Lakini swali, baada ya Nuhu alipomaliza kujenga safina na kuingia ndani ya safina kwa watu, je, roho wa Mungu aliendelea kupambana nao zaidi? Hapana.
Sasa tazama, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuonesha hatia kulingana na Yohana 16, kutusadikisha na dhambi, haki pamoja na hukumu. Na kama Roho wa Mungu hayupo, je, kuna namna yote ile ya kuonesha hatia ya dhambi? Hapana. Je, kuna namna yote ile ya badiliko kwenye maisha? Hapana. Baada ya miaka 120 kuisha, Roho wa Mungu alikoma kumsihi mwanadamu. Kwa hiyo Mungu asingefanya chochote kile, angefunga mlango. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba mwanadamu hawezi kusihiwa tena. Kwa hiyo hakukuwa na chochote kile ndani ya mwanadamu ambacho kingembadilisha mwanadamu. Kwa hiyo kufungwa mlango wa rehema kulitokea na mwanadamu kukataa Roho wa Mungu kwa miaka 120. Kuondolewa kwa Roho wa Mungu ilikuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema kiroho. Mnaelewa? Na ikafuata kufungwa mlango kwa kawaida. Ndiyo ilivyo. Tazama nabii anazungumza kwenye selected kitabu cha pili 163. Kulikuwa na kufungwa mlango wa rehema wakati wa Nuhu. Tazama anachosema nabii wa Mungu. Kulikuwa ambapo Roho wa Mungu aliondolewa. Anazijumlisha nini nabii wa Mungu? Kulikuwa na kuondolewa kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo mlango ulifungwa ukiungana na kuondolewa kwa Roho wa Mungu. Anasema, kwa hiyo kama hii ni kweli wakati wa Nuhu, nauliza, je, itajirudia wakati Yesu aliposema kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu lazima ijirudie wakati wetu? Ndiyo, lazima kufungwe mlango wa rehema ikiendelea na kuondolewa kwa Roho wa Mungu katikati yetu. Tazama Faith I Live by 339. Faith I Live 339. Uvio anasema kwamba, anazungumza kinabii, anasema kwamba uvumilivu wa Mungu umekoma. Ulimwengu umekataa huruma yake, umekataa upendo wake, na umekanyaga sheria yake. Waovu wamevuka kiwango cha mlango wao wa rehema, na Roho wa Mungu amekataliwa, na mwisho wa siku ameondolewa. Je, unaona anachozungumza kuhusu habari ya kufungwa mlango wa rehema? Ni pale Roho wa Mungu anapoondolewa. Kwa wakati wa Nuhu, kibibilia, kufungwa mlango wa rehema na kuondolewa kwa Roho wa Mungu ni kitu kimoja. Kwa hiyo Ellen White anazungumza wazi kwamba wakati wa mwisho kufungwa mlango wa rehema ni sawa na kuondolewa kwa Roho wa Mungu. Amina. Amina. Kwa hiyo wakati Roho wa Mungu anapoondolewa, kiukweli tunahitaji hiyo kufungwa mlango wa rehema. Kwa nini kufungwa mlango wa rehema? Kwa sababu Roho wa Mungu hawezi badilisha mtu tena. Kwa nini hawezi badilisha mtu tena? Nazungumza kwamba anasema hivi, wakati Roho wa Mungu anapoondolewa, hakuna mwanadamu anaweza kubadilika tena. Ni Roho wa Mungu anaweza kubadilisha, lakini unapomkataa Roho wa Mungu, maana yake Roho wa Mungu anaondolewa. Na hii inaweza kuwa kwa mtu binafsi au kwa ulimwengu wote. Na Roho wa Mungu anapoondolewa kwa ulimwengu wote, hiyo inaitwa kufungwa mlango wa rehema. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kubadilika, maana yake majaliwa yake yamefungwa, umilele wako umefungwa. Sasa swali langu ni hili. Kuondolewa kwa Roho wa Mungu, hii ni swali langu. Inatokeaje? Kulingana na uvuvio, Roho wa Mungu anaondolewa mwisho wa kufungwa mlango wa rehema, au inaondolewa taratibu kutoka kwa dunia? Tunasemaje hapo? Inaondolewa taratibu, na hicho ndicho anasema nabii wa Mungu. Sasa fuata, hii ni sahihi. Haitaondolewa mara moja, lakini anaondolewa taratibu. Nataka tuone uvuvio unavyosema. Kama inaondolewa taratibu, swali langu ni kwamba hii ni ishara ya kwamba mlango unataka kufungwa. Nataka tuone kwamba anapoondolewa taratibu, kuna nguvu za kishetani kwa dunia ambayo inaonesha. Nataka tuone ni madhara gani ambayo lazima tuyaone, ambayo ni ishara ya kwamba Roho wa Mungu anaondolewa. Ni madhara gani? Nasoma volume ya 9:11, Testimony. Wakati tunaoishi ni wa muhimu na tahadhari.
The Spirit of God Roho wa Mungu anaondolewa taratibu, lakini kwa uhakika katika ulimwengu. Ndio unaona chosema kwamba Roho anaondolewa si kwa mara moja, anaondolewa taratibu. Roho wake anamuondoa kwenye dunia, na ndio maana uovu unaongezeka. Anaendelea kusema kwamba mapigo pamoja na hukumu za Mungu zinaanguka chini ya waliokataa rehema ya Mungu. Tazama shuhuda ambazo Roho wa Mungu anaondolewa, ambazo zinaonyesha kwamba lazima tuzione kama dalili za kuondolewa kwa Roho wa Mungu na kukaribia kufungwa mlango wa rehema. Majanga katika nchi na bahari, kutokutulia kwa jamii ya wanadamu. Na shangaa, je, tunaona haya mambo? Ving'ola vya vita ni vikubwa, vinatabiri kukaribia kwa matukio makubwa. Sasa niambie, ni dalili gani ambazo Roho wa Mungu anaondolewa kulingana hii nukuu? Majanga katika nchi na bahari. Nasema kwamba nabii wa Mungu, kutokutulia kwa jamii ya watu, ving'ola vya vita ni vikubwa. Je, tunaona ilani? Je, tunaona kila sehemu ya dunia tunaona maandamano? Je, hatuoni majanga kwenye nchi na bahari? Ndiyo. Ving'ola vya vita. Kwa hiyo Roho wa Mungu unapoondolewa, lazima tuone majanga ya vita yanaongezeka au kupungua. Lazima tuone vita vinaongezeka kila wakati, zaidi na zaidi. Ndiyo kaka, hiyo ni volume ya 911. Angalia kwenye ukurasa wa 26. Hiyo volume ya 9 ukurasa wa 26. Hapa karibuni tutaelewa nini maana ya usiku. Roho wa Mungu anakataliwa. Sasa anaongelea kwa nini Roho wa Mungu anaondolewa. Ni kwa sababu Roho wa Mungu anakataliwa. Je, unajua jinsi unavyomkataa Roho wa Mungu? Kwa kumkataa, kwa kuendelea kwenye kujifurahisha na dhambi, unamkufuru Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaondolewa, anakataliwa, na atazama matokeo ni yapi? Nchi zinakasiliana zenyewe kwa zenyewe, na maongezeko makubwa ya vita. Usiku uko karibu. Anasemaje kuhusiana hii nukuu? Anaongea moja kwa moja kwenye matukio. Anasemaje? Tukio gani ambao ni ushahidi? Ni kuondolewa kwa Roho wa Mungu, ni kutoka kwa Roho wa Mungu, na nchi zinakasiliana nchi kwa nchi, na wengi wanajiandaa kwa ajili ya vita. Je, hatuoni haya mambo leo? Ninashangaa. Hatujawahi kushuhudia, ukiacha vita vya kwanza vya dunia na vya pili, hatujawahi kuona ulimwengu kukasilikana kiasi hiki. Sasa ninakuja kwenye hishu ya spiriti ya Mungu kuondolewa, ushuhuda wa ongezeko ya vita, Roho wa Mungu kuondolewa, na mlango wa rehema karibu kufungwa. Lakini naishia hapa, nakuja kwenye element nyingine ya wakati wa Nuhu. Njoo kwenye hicho kitu kingine wakati wa Nuhu. Nataka niulize swali. Wakati Nuhu alipohubiri huu ujumbe, je, Nuhu alijua wakati gani mlango ulikuwa ukifungwa? Je, alifahamu wakati gani muda Mungu aliwapa wale watu kabla ya Nuhu na kuhubiri kuhusu kujenga Nuhu? Je, alijua muda? Hilo ndio swali. Hivi Nuhu alifahamu muda? Ndio ambao watu kipindi kile walipewa. Sawa, ninachanganyikiwa. Ndio alifahamu. Tusome. Sawa, tusome Christ Triumph 39:6. Mungu alituma malaika kwa Nuhu kueleza wajibu uliokuwa wakati wa watu wale wa kizazi cha zamani. Mungu alimwambia Nuhu. Mhubiri mwaminifu wa haki Nuhu alitangaza ujumbe kwa watu wale kwamba kulikuwa na miaka 120 ambayo itakuwa ni mwisho wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Nuhu alitangaza muda kwamba Mungu alipotoa kwa ajili yao. Alifahamu muda.
Now someone might say, brother, hang on. Sasa mtu anaweza akasema, kaka, je, unataka kuzungumza kwamba ni lazima tuhubiri kuhusu habari muda wa kufungwa mlango wa rehema? Hapana. Uvuvio unazungumza kwenye matukio siku za mwisho kwamba Mungu hajatufunulia muda ambapo ujumbe huu utakoma au wakati mlango wa rehema utafungwa. Anasema kwamba vitu ambavyo vimefunuliwa ni vyetu na watoto wetu, lakini hakuna hata mmoja ambaye anatakiwa kufahamu yale ambayo yako katika mabaraza ya mbinguni. Sawa, kipi kinafanana na hiki kitu? Kwa sababu hatuwezi kufahamu siku na saa, muda na saa ambao mlango utafungwa. Huu ni kweli, hatuwezi kufahamu wakati, lakini hatuwezi kuelewa kwa sababu kutoka mwaka 1844 hakuna. Lakini kulingana na Yesu tunaweza kufahamu kizazi. Unaelewa? Kwa kizazi tunasema hiki ni kizazi cha mwisho, lakini siwezi kuonesha kwamba ni muda fulani. Mungu alisema kwamba, ninasema kwamba kizazi hiki hakitapita. Yesu alisema. Sasa swali ni kizazi gani ambacho hakitapita? Tutamwona Yesu akija mara pili. Ni cha kwanza au cha mwisho? Ni kizazi cha mwisho. Je, tunaweza kufahamu kizazi cha mwisho kulingana na Yesu? Ndio, tunaweza kufahamu. Sasa naweza kusema nini? Kizazi cha mwisho kinazalishwa, au kizazi cha mwisho ni sio mimi, atatuambia ni muda gani mlango wa rehema utafungwa. Sio muda maalum, lakini atatueleza muda ambapo mlango wa rehema utafungwa. Muda, rafiki zangu, naomba tusome nukuu. Ametueleza muda ambapo na mlango utafungwa. Sio muda maalum, hatuwezi kukalkuleti, lakini tutajua kama tumefikia wakati wa hiki kizazi. Ni manuscript ya kwanza 61.3. Uvuvio unasema kwamba wakati naandaa Mungu alionyesha hiki kitu, sikuone hiki kitu. Anasema kwamba wale walioharibu ulimwengu wamekuwa na muda mrefu wa rehema. Watapeona nini? Niambie, ni muda gani wa rehema? Nasoma aya pili. Kwa muda wa miaka 6,000. Kwa hiyo ni muda gani wa rehema? Ni miaka 6,000. Yes, Desire of Ages. Thank you so much. Asante sana. Asante sana dada. Asante sana pia kwenye Desire of Ages. Kwa hiyo swali, kama Noha alihubiri muda, je, mimi nikihubiri alichokusema nabii na kosa gani? Nabii anasema kwamba, ninauliza, nabii anasema kwamba, je, ni dhambi mimi kuhubiri miaka 6,000? Na nabii anazungumza miaka 6,000 na muda utaisha. Je, Noa kuhubiri miaka 120 na kikomo kikafika? Ndio. Lakini Noa ambacho kikufahamu hakujua siku na saa. Alijua miaka 120, lakini hakujua ni mwezi upi, hakujua ni siku gani. Unaelewa? Hata kama alijua muda, lakini hakujua ni muda gani ambao ataingia kwenye safina. Lakini Mungu alijua. Umeelewa tofauti wake? Sasa nataka nifahamu, tunapofikia kikomo cha miaka 6,000 kulingana na Ellen White, nabii wa Mungu, ni nini lazima nikuone? Tazama tusome. Nasema kwamba, lakini wamekataa. Sikiliza, wale walioiharibu dunia wamekuwa na muda mrefu. Kwa muda wa miaka 6,000 Mungu amevumiliana nao na uovu wa mwanadamu, lakini kila njia amejaribu kuwarudisha katika utii wake na kuokolewa, lakini wamekataa kusikiliza maonyo yake. Kwa nini? Kitu gani kingine? Lazima nikione kitu gani tunapofikia miaka 6,000? Anasema kwamba vita na umwagaji wa damu vimekuwa vikiendelea na vitaendelea. Vita imekuwa maarufu. Kuua na kuangamiza ulimwengu viko ndani ya ulimwengu. Nisaidie. Je, Trump hatumii vita kuonesha kwamba yana nguvu, yana uwezo na dunia inamsifia? Je, ni ishara gani lazima tuonyeshe kwamba tufikia miaka 6,000? Ni vita pamoja na umwagaji wa damu. Vita na umwagaji wa damu. Je, hatuonyesha wakati wa huduma kuu? Swali. Je, Ellen White hakuelekeza kuhusu habari ya New York City kuharibiwa? Je, hakuzungumza kwamba miji itapinduliwa? Swali langu ni kwamba, je, hizi sio hukumu za Mungu? Je, vita nao ni hukumu ya Mungu? Ndio, tuliona kwamba vita pia nao ni hukumu za Mungu. Ni kitu gani ambacho New York ilijiandaa kwa ajili ya 2022? Vita vya nyuklia.
Nataka usikilize hiki kitu rafiki zangu na utashangaa. Hii ilikuwa ni interview alifanya Tucker Carlson na mshauri wa Putin na Putin mshauri wake. Katika hii interview na kwenda kuonesha klipu muda mfupi uliopita, Tucker Carlson alimhoji na alimuuliza kwamba swali kuhusu habari ya vita. Nataka usikilize rafiki zangu, hii inashangaza ya kwamba kama roho wa Mungu haondolewi, na uniambie kwamba kama tujafikia mwisho wa miaka 6, uniambie. Sikiliza. Urusi inafikiria kikamilifu matumizi ya silaha za nyuklia dhidi ya Ulaya, hasa Uingereza na Ujerumani. Hatua inayofuata itakuwa mawimbi ya nyuklia. Chaguo langu litakuwa Uingereza na Ujerumani. Hakuna anayeonekana kuzingatia hadithi kubwa zaidi ya maisha yetu. Je, umesikia hicho kitu? Je, unamfahamu huyu mtu? Simfahamu, nimemsahau, lakini ni mshauri wa Putin. Anasema kwamba kama vita vitaendelea, Urusi inakwenda kutumia vita vya nyuklia na Ulaya. Anasema ni uchaguzi wangu, haijalishi, lakini uchaguzi wetu ni UK pamoja na Ujerumani. Narudia tena, sikiliza. Urusi inafikiria kikamilifu matumizi yake ya silaha za nyuklia dhidi ya Ulaya, hasa Uingereza na Ujerumani. Hatua inayofuata itakuwa mawimbi ya nyuklia. Chaguo langu lingekuwa Uingereza na Ujerumani. Hakuna anayeonekana kuzingatia chochote kabisa kuhusu hadithi kubwa zaidi ya maisha yetu. Inawezekana Urusi imeandika upya mkakati wake wa nyuklia ili inajumuisha matumizi ya silaha za nyuklia dhidi ya nchi zinazofanya kazi kama wawakilishi wa majeshi ya wenye silaha za nyuklia. Na kisha wiki iliyopita Urusi ilitumia makombora ya hypersonic nchini Ukraine. Hii ilikuwa shambulio la kuzuia kusema ole, tunahisi kama maslahi yetu ya msingi, maslahi yetu ya kuwepo yanatikiswa. Na ikiwa wewe, narudia nyuma, ijayo itakuwa na kichwa cha nyuklia na inakujeni Ulaya. Marafiki, ni nchi gani tuliyoiona wakati wa ibada takatifu? Bara litakuwa katikati ya vita, huko muda wa majaribio ukikaribia kufungwa. Ujerumani na Ulaya. Ni nchi gani mbili ambazo zimejikamilisha? Je, kuna uwezekano kama anavyozungumza? Ulaya ni mataifa gani mawili ambayo iko kikamilifu uwezekano na kusema anachozungumza kwamba Urusi na Marekani? Je, Ulaya ni katikati ya mataifa mawili makubwa? Je, nabii alitaja Ulaya kwa jina? Je, alitaja Denmark kwa jina? Tuliona hilo wakati wa ibada takatifu. Marafiki, tumefikia fainali kizazi hiki. Sikiliza, Urusi inatumia hofu, tishio la vita vya pili vya dunia kwa wanajeshi wa Ulaya kuhusu Ukraine. Hiki ndicho kinachozungumzwa. Unaona anachosema hivi, hichi ndicho tunachopata. Putin alipiga risasi. Unazitaje makombora ya hypersonic? Unachosema, tunasemaje? Kombora ya hypersonic ni nini? Ni kombora linaloweza kubeba kichwa cha nyuklia. Hakuna kitu kilicho ndani ya ulimwengu huu wa leo ambao kinaweza kukizuia. Kila taifa linakubali kuwa hawezi kuzuilika. Kasi ambayo kitu hicho usongea ni hata unapokiona kinatua karibu kwa kasi ya radi. Hakuna kitu kinachoweza kuzuia. Roketi ya kawaida inagonga mataifa. Ni nini kimeundwa kubeba hicho kichwa cha nyuklia? Alitumia, sikumbuki idadi yake. Mimi sikumbuki idadi yake. Siku chache zilizopita alitumia, sikumbuki namba yake. Kama sijakosea ni 5 kati ya hiyo ndio mimi naweza upande wangu wa huruma. Aliwapiga risasi Ukraine kwa ajili ya Ukraine kujaribu kumuua. Sijui mauaji haya yalihusu nini, lakini walimjaribu kumuua nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa kujibu hayo mauaji, alituma mabomu ya hypersonic kusema kwamba ukijaribu hilo tena, kifaa kinachofuata cha hypersonic utakachopata ni kichwa cha nyuklia. Kisha aliwaambia Ulaya, baada ya hicho kitu, aliambia Ulaya, hiki ndicho utakachopata. Je, nabii anasema kwamba Ulaya itadhibitiwa na vita kabla ya kutikiswa kwa mbingu na Mungu kutangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu. Je, Putin anazungumza kuhusu habari ya vita ya 3 ya dunia? Sasa msikize J.D. Vance. Sikiliza. Hebu tuzungumze jinsi tulivyo karibu na vita vya 3 vya dunia na vita vya nyuklia vinavyowezekana. Karibu sana. Hii inaweza kutokea ikiwa watafanya hivyo. Je, tupo karibu na vita vya 3 vya dunia? Alisema kwamba karibu sana. Je, nabii alitabiri kuhusu vita vya 3 vya dunia? Ndio. Na watu wanafikiria nini?
Kufikia huko ni karibu sana, ni karibu sana. Sikiliza, tunazungumza jinsi tulivyo karibu na vita vya 3 vya dunia na vita vya nyuklia, na karibu sana. Hii inawezaje kwenda ikiwa haitaenda? Vipi je, inawezekana kuisha katika vita vya 3 vya dunia? Nadhani njia kadhaa tofauti, sio? Nafikiri kwamba Urusi ina mstari mwekundu ambao baadhi yake hatuijui hata huko Ukraine. Unajua, unafikia je, mstari mwekundu wa Urusi umevuka wapi? Ni nguvu ya nyuklia. Anaweza kutumia silaha za nyuklia za kimkakati mashariki mwa Ukraine. Ikiwa hilo litatokea, basi labda angalau baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki kama Poland zinapaswa kushiriki. Hilo linaingia katika hali ya vita vya 3 vya dunia. Nadhani hali hii inawezekana zaidi na hatari zaidi ni Irani na Israeli hivi sasa. Kwa hiyo ni wazi kwamba Waisraeli wako wakiwa macho sana. Wametoka tu kupata shambulio hili la kigaidi, wanakabiliana na Hamas. Unajua nini? Ikiwa huko kaskazini wa Israeli, kundi la wanamgambo wanaungwa mkono na Irani wanaanza kuwaua maelfu wa Irani wa Israeli. Sawa, kwa hiyo Israeli wanaweza kufanya shambulio la kujibu la Wairani, na sasa una Israeli Irani katika eneo la mgogoro. Huenda Waturuki wakalazimika kuhusika, huenda Waarabu wa Saudi Arabia wakalazimika kuhusika, na kisha hiyo aina ya kitu ambayo inaweza kuingia katika vita vya 3 vya dunia. Na kisha jambo la mwisho mwanadamu ni kujua China anataka Taiwani. Sio kila kitu licho nacho kinawaambia China wanataka Taiwani. Nadhani Amerika ameondoka Taiwan katika msimamo mbaya sana, kwa sababu tumetumia silaha zetu zote Ukraine na Taiwan. Sijui kama wangeweza kurudisha nyuma uvamizi wa China hivi sasa, na hivyo wa China wanavamia Taiwan, hiyo kusababisha aina fulani ya kukisha migogoro huko. Unafuatilia rafiki yangu? Ngoja nione hii interview ilikuwa ni ya zamani. Kama ingekuwa mahojiano ya leo, angeweza kusema kuwa tukichukua Greenland kama uwezekano wa vita vya 3 vya dunia. Unaelewa hilo? Kwa sababu Trump anapojiandaa kuchukua Greenland na NATO, nchi za Ulaya wanajiandaa pia kupinga dhidi ya Amerika kuhusu Greenland. Marafiki, nawaambia kwamba dunia ipo katika matatizo, tupo katika shida, na kama kanisa tumelala. Je, unajua kama kanisa tuliposoma wiki iliyopita kwamba Waadventista wa Sabato hakuna kitu kama hiki? Anasema hakuna. Watu wetu hawajui ya kwamba tupo katika wakati wa mwisho wa dunia. Tuko wakati wa mwisho uliosalia wa dunia. Na wajua tuna nini? Maonyesho ndani ya kanisa, vibaraka ndani ya kanisa, na unaita nini? Usiku wa harusi, inaitwa barbecue, tunaita braai barbecue. Sasa kwa vijana tulipokuwa wapya kanisani, makanisa yalikuwa na usiku wa barbecue, yani usiku wa harusi. Siwezi kueleza makanisa hayo, lakini vijana tulikuwa tunaenda usiku katika uwanja wa kanisa kukutana. Na unafahamu kilichofanya siku za Nuhu kuwa zilivyokuwa wakati ule? Unajua ni kitu gani? Nabii anazungumza kwamba kulikuwa na kula kwa nyama na kunywa pombe. Hiyo ni Biblia. Ninaamini mwanzo wa Biblia anataja ulaji wa nyama na unywaji wa pombe. Ikiwa tutakuwa tayari kukutana na Yesu katika amani, lishe yetu lazima iwe protini au takiwa mapenzi ya Mungu. Lazima. Sasa tazama kinachotokea Irani. Je, unafahamu kilichotokea Irani? Maandamano, watu wamepigwa na kufa, wameuawa. Na Trump anasema kwamba kama ikiendelea kuwa watu, anasema anakwenda kujibu. Unaendaje kwenye nchi nyingine? Kwanza unahitaji kuongoza watu hao. Anasema kwamba tunakwenda kujibu kile anachofanya Trump, kwa sababu alizungushia Venezuela. Atatumia sababu hiyo kuweka kila kitu karibu ya Venezuela, meli zake zote. Kwa hiyo anapaswa kufanya kitu kwa Irani kama anaweza kufanya. Ameshaizunguka meli zake zinazobeba ndege, tunahitaji mabeba ya ndege yanayobeba ndege. Sasa ngoja tutazame. Tarehe 16 Januari 2026 inasema Marekani kuelekea kundi la meli la kivita kuelekea Irani. Kwa nini? Anapanga kuishambulia Irani. Venezuela anawashambulia, bado anawazunguka, ambao sasa
ataishambulia Irani. Alifanya kwa kina nani wiki zilizopita? Syria. Na target yake ni ipi? Ni Greenland. Kwa kweli alisema pia na Mexico. Alichapisha chapisho, nataka uone hiyo chapisho, inasema huyu Trump alisema kwamba Trump kaimu rais wa Venezuela. Alianza lini kuwa makamu wa rais wa Venezuela? Januari 26. Sasa yeye ni rais wa Venezuela. Aliweka wazi. Hii iliandikwa na Trump mwenyewe. Je, unawezaje kuongoza nchi nyingine? Hii ni ishara ya kwamba anaongoza Venezuela. Shirika gani alilotumia kumkamata Maduro? Alituma mkuu wa shirika hilo kwenda kukutana na rais. Nani alikuwa mkuu wa shirika hilo? CIA. Hakuwahi kutuma makamu wa rais au Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje. Alitumia CIA kusema kwa njia isiyo ya moja kwa moja, ikiwa hutafanya ninachosema utakamatwa baadaye. Huu ni nani? Inasema hapa mkurugenzi wa CIA alikuwa na mikutano ya saa 2 na kiongozi mpya wa Venezuela nchini. Natakaje hivyo? Caracas. Mkutano wa saa 2 na CIA. Tena inasema mkuu wa CIA amemtembelea mlisi wa Maduro, huku Macho akiahidi kuwa rais wa Venezuela. Kwa hiyo kimsingi Trump anasema yeye ni kaimu wa rais. Mimi ndiye rais halisi. Akitenda anachokisema atabaki madarakani. Akitenda anachosema basi tunamkamata, tunampeleka nje ya nchi. Sikiliza, tunapohitimisha, tunapohitaji kwa usalama wa taifa, tunafanya jambo fulani huko Greenland, hiyo wanapenda au la, tunahitaji Greenland. Mwanamume huyu anataka nini? Anamtafuta tu yeye, anatafuta tu kukamata kila kitu vyovyote vile. Na unajua alisema nini alipomhoji na kumuuliza yeye, bwana Trump, ni nini kitakacho kuzuia? Hakuna anaweza kunizuia. Alisema kihalisia kwamba hakuna sheria ambayo hata Umoja wa Mataifa unaweza kunizuia. Kitu pekee kinachoweza kunizuia ni maadili yangu mwenyewe. Kwa sababu namuuliza utaacha lini, anasema hakuna kinachonizuia, iwe ni kuibomoa Irani au kingine chochote kile, hakuna kinachoweza kunizuia. Trump alitishia ushuru dhidi ya NATO, washirika wanaopinga mpango wake wa Greenland. Kwa maneno mengine, taifa lolote linalomzuia, anasema nitaweka ushuru wako. Kimsingi karibu kwa namna fulani vikwazo. Nahitimisha. Ni nini kitatokea ikiwa Marekani atavamia Greenland? Mnapaswa kutarajia nini marafiki? Vita vya dunia vya tatu. Vita vya tatu vya dunia. Siwezi kuzungumza mengi nikiwa naenda kuingia katika sheria ya adhabu, lakini muda wangu umekwisha. Tunaishia hapa. Mungu atusaidie tunapoona kwamba roho wa Mungu amekuwa akiondolewa polepole kutoka duniani. Kama nilivyosema katika ombi langu, kilichovunja moyo wa Kristo pale Calvary ilikuwa ni hisia za uovu wa dhambi, kwamba wanadamu walikuwa wamezoea dhambi sana kiasi kwamba wengi hawakutaka kujitenga kutoka kwake. Na tazama, lilimvunja moyo. Mungu atusaidie kuwa makini na dhambi, kwamba tutatazama dhambi na kuipoteza fahamu, bila tutakuwa wepesi wa kuhisi. Tuombe. Baba mwenye upendo, asante sana Bwana kwa neno lako na kila kitu ulichosema katika neno na unabii. Tunaona mambo haya yakitimia. Baba, tafadhali tusaidie tunapoona mashirika ya uovu yakiungana kuimarisha kwa ajili ya mgogoro mkuu wa Bwana. Ninaomba Baba kwamba sisi pia tuwe tukijiandaa. Tafadhali tusaidie Bwana, tusije tukawa tukipatikana kama mabikira wapumbavu, kwamba wakati kelele nasikika, tazama bwana harusi anakuja kumlaki, tutaona hatuko na uzoefu wa kuwa. Tusaidie Mungu, tusaidie Baba hii wiki ili tuwe washirika nawe.
Tusaidie Baba tafadhali, endelea kuweka mistari wa mawasiliano kati ya roho na mbingu wazi, ikiwa tunaweza kuwa athari kwa ulimwengu, sisi kwa maneno yetu, bali si kwa mipango yetu mingi, lakini kwa sababu tu ya uhusiano wetu na wewe. Asali ingeonekana kwamba wanaume wangegundua kwamba tulikuwa pamoja na Yesu, na Yesu alitufunulia katika mioyo yetu kwamba Baba tafadhali tulinde na utupe neema tunayohitaji. Itusaidie kusonga mbele katika kazi ya maandalizi kwa ajili. Tunaomba kwa unyenyekevu huu katika Kristo Yesu. Amina. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me pure within? Nothing but the blood of Jesus.